Karibu katika tafakari ya neno la Mungu ya masomo ya misa, Jumamosi Agosti 28, juma la 21 la mwaka. Somo la kwanza likitoka kitabu cha Tesalonike wa kwanza, sura ya 4 aya 9 hadi ya 11, na somo la injili likitoka kitabu cha Mathayo sura 25 aya 14 hadi ya 30. Somo likiwa limebeba ujumbe ama kichwa cha somo kikiwa ni uaminifu wa ukarimu wa Mungu. Mungu ni muumba wetu, anatulinda na kututegemeza. Anatupa maisha kila wakati, upendo wake kwetu usio na mwisho, hauwezi kuondoshwa na yeyote. Anatimiza mipango yake kwa jinsi yake na anatumia watu wake na vitu kutimiza hayo. Mtakatifu Paulo anatukumbusha kwamba wito wetu ni zawadi safi tuliyopewa, sio kwa ukubwa wa ulimwengu, bali walio wadogo. Wema wetu, utakatifu wetu na ukombozi wetu unatoka kwake yeye. Tunapaswa tuwe wazi kwa wito huu na kuitika vizuri. Tunaona nini katika somo la injili? Somo la injili, kuna bwana mmoja ambaye ni tajiri sana, ambaye ameonyesha katika kitabu cha injili. Bwana huyo ambaye alikuwa ni tajiri, anapenda na kutarajia mazuri ya wafanyakazi wake, na anawaamini na anawakabidhi, sio katika kiwango kidogo, bali katika kiwango cha talanta ya chini. Talanta ilikuwa ni hata zaidi ya mshahara ya miaka 10 na 5 ya mishahara ya wafanyakazi. Mungu ametuumba sisi kwa sababu ya upendo, na anatuongoza kadiri ya upendo wake. Anatupa neema na nguvu tele. Wote hawapewi baraka ile ile, vipaji vile vile. Kila mmoja anakuwa na karama yake na anakuwa na kipaji ambacho ni tofauti na mwingine. Hata yule tunayedhania kapewa kidogo, amepewa vingi sana. Ni kweli kwamba wote hatujapewa sawa. Akili ya kibinadamu haina majibu kuhusu hili, lakini tunahukumiwa kama hatutatumia vipaji vyetu tulivyopewa na Mungu. Tutatambua tumepewa vipaji tofauti. Kwa ajili ya vipaji hivyo tutumie, ili panapoonekana kupungua kwa mwingine, basi yule aliyepewa zaidi aweze kujazia pengo hilo. Kwa njia hiyo, sisi wote tunasonga mbele kama mwili mmoja wa Kristo ulio na viungo tofauti vyenye kushirikiana kwa upendo. Hakuna aliye bora zaidi ya mwingine mbele ya Mungu, kama wote tukishika amri zake na kutembea katika upendo wake. Kikwazo kikubwa kinachotufanya tushindwe kushirikishana vipaji vyetu tulivyopewa na Mungu ni wivu. Na wivu ni mbaya. Watu wapo tayari kuona umefaulu jambo fulani kwa sababu ya kipaji chako. Wengine waweza kufanya jambo lakini kwa sababu ni yeye, wengine wanasema haiwezekani huyu afanye jambo hili. Ni sawa na kusema yawezekana jambo jema litokee Nazareti. Maandiko huu ama mstari huu ukiwa unatoka kitabu cha Biblia, kwamba watu wanakuwa na mashaka na Kristo. Je, inawezekana jambo jema kutokea Nazareti? Huenda wengi wetu tumeviua vipaji vya wenzetu kwa sababu ya kulinda ukubwa wetu na kutaka kuonekana sisi tu. Pengine tumeshindwa kumpokea kiongozi mwenzetu aliyechaguliwa katika jumuiya au jamii yetu kwa sababu tunadhania hawezi kutupa chochote kipya. Ndugu zangu, kila tufanyalo tujaribu kujiweka katika miguu ya Kristo, kwamba ingekuwa Kristo angefanya hivi. Je, Kristo hakutenda yote kwa upendo mkubwa, tena kwa kuwahurumia? Mungu, tuwe na moyo wa kuwapenda wenzetu, na tuombe neema ya Mungu, tuwe na mioyo ya kuwapenda wenzetu na kuwasaidia kujenga na kuimarisha vipaji na karama zao waliopewa na Mungu, ili wote kwa pamoja kwa njia ya Mungu arudishe sifa na utukufu. Maandiko haya yanatukumbusha kwamba mwanadamu kama mwanadamu hauruhusiwi ama una mamlaka kumbeza mwanadamu mwingine ama kumkadiria mwanadamu mwingine katika tafsiri ya uwezo ama kimafanikio. Ndio maana katika maandiko kila mmoja anakuwa anaonyesha amepewa talanta tofauti. Kuna aliyepewa 5, aliyepewa 3 na aliyepewa 1. Kwa katika zile talanta
kila moja ni uwezo tofauti wa karama ama ni uwezo tofauti wa vipaji ambavyo Mungu anagawa kwa watu wake. Ni katika mfumo wa kujenga kanisa la Kristo, ni kama vile mfumo tunaposema gari ama betri, gari haliwezi kuwaka pasipokuwa na betri, au pia betri inategemea na vitu vingine. Kwa hiyo mfumo ama kanisa ni mwili wa Kristo ambao umejengwa na viungo tofauti ama vipaji tofauti. Katika vipaji hivyo na karama ambazo Mungu amekirimia wanadamu, vinapaswa vitumike kwa ajili ya kujenga kanisa au kujenga mwili wa Kristo, na pia kuwasaidia wale wanaokwama au wanaoshindwa kwenda kupiga hatua katika sehemu fulani. Kipaji chako ni msaada kwa wengine, kipaji chako sio cha kwako peke yako. Kwa kila karama ambayo Mungu amekupa ama nafasi aliyokupa kwa ajili ya kutoa msaada kwa wengine, hicho kipaji ni kwa ajili ya wewe na wengine ambao walikuwepo, na sio kwa ajili ya kunufaisha wewe peke yako. Kwa hiyo Mungu anatufundisha tusiwe na wivu katika vipaji vyetu, na pia tusiwe na tafsiri ya kuwadharau wengine kwa kuwakadiria uwezo wao na kusema kwamba haiwezekani mtu fulani kufanya jambo hili, haiwezekani ifanikiwe. Kwa usibeze kipaji ambacho Mungu ametupatia. Kwa neema ya Kristo ama uwezo wa Mungu uzidi kuwa pamoja nasi na kuamini katika vipaji ambavyo ametupa. Tukirejea sala ambayo: Bwana, nisaidie mimi niweze kujikita katika kufanya mapenzi yako matakatifu tu. Nifungue mimi katika vifungo vya dhambi na unifanye niweze kutenda yale unayoleta furaha na amani moyoni mwako. Yesu, nakuamini wewe. Amina.